rombosa. No, ah. Guarda il nostro occhio rombosa. Sì, Mimi. Niwewe. Na mtu hapa kirombosa analoka kama ati. Nee, mko kwanza naitiwa Maelda sawa. Mwanetu. Mwanetu. Hey, come na kwanga mrembo. Sisi chindo wako na sukari pekee. Kwa toy kidogo. Sana ndu. Leo DJ iconic. Leo DJ iconic. Unaonekana. Baba zubazu. Baba. Dom babas. Ndio yu manager wake. Kona debut tatu. Ukona ndevu, wea kona ndevu tatu. Sasa kuna wewe. Njoke karibu. Njoke karibu. Njoke karibu. Njoke karibu. Njoke karibu pia. Siwezi. Karibu kisho. Kwa kwanza. Kuna wewe hapa. Kikaribiwa na kanga fani. Kana kanga kona kichwa kubwa. Si uko naye. Wewe don't for the partner job. Mimi sina job. Yes, kina tatu balance. Di balance kwa. Oh, you must be joking. You too, you must be joking. Sasa hiyo ni joke umepata hapo tuambie joke. Wewe balance. Njono na kama kwa na kichwa kubwa. Wasi njono na kichwa kubwa. Ito ametubulika wata la chumuli. Ito namulika. Eka mguu chini. Ito hii kamera kadogo tindo mic. Tindo mic. Sini wa watu kwa hapo. Audio yote inachukuliwa hapo. Hai. Juhu mgea. Masha sauti hapa na kunywa fanta. Na Coca-Cola wanafurahia wakiona hii video tumewa-advertise ni yaani. Mimi tena niko na merchandise. Kweli kweli, ume represent by. Mm. The one and only true watch. But then when the true fan hapa sasa peke yake. Mhm. Sasa yangu ni magombe. Ndio. Yingine ni mambo ya mambo. Aina ya pigilia mwacha la Hispania. Ai ni nini sasa? Yeye sema, "Yeye sema nyasi wa nazu." Yuko sasa. Wewe ndio shoot. Ina zoom nani? Oh, niko kali. Tu. Yeye mzee wazima na kama shuka. Hiyo kwa yako itajia kuile ta. Fine. Mwezi ranga faida kama wewe. Ushindana na jora mkishikanisha vitu vya mpishi. Mimi sina ranga faida kubwa kama wewe. Kesho utaamka ujipate ndani ya YouTube. Bila na kubadilika suti. Atakapokuwa na kuishi wewe ndio. Suti na tai. Bana, suti na tai. Chama. Chama na mejileta. Leta hiyo. Leta hiyo kubwa. Huyu ndio DJ iconic. Huyu ni manager. Mimi ni secretary. Hata ukasema huyu ni treasurer. Mimi ni kule. Awa chukua ile kiti kwanza ukae pale kama chairman utoa address. Kuja chairman. Sasa hiyo kiti ndio unifanya chairman. Si nile pale nje. Kwa pale nje. Ukae pale kwanza. Wa. Mm. Wewe kama Gucci unajua tena na kasusu. Autoshake. Hapana zina shule homa. Dunia shikilia. Ndio atuja pika na kushika. Bazubazu. Candy. Mama leo diet ni ya soda. Ukoje kuna ndo kachuma mapipa. Amai.
Ma KFC. Na kama ni muna kabla kitu ka KFC kamerushwa bali. Huko kwetu kuna nuka jobs. Hapa kuna mtu anafikiria kwenda church. Na kitambo kila mtu kitambo alikuwa na mtu wa kanisa hapo. Ukweli ama ukweli? Kweli ama kweli? Jambo kwa mtu wa church. Lazima. Jona alikuwa gospel dancer. Saizi yule alikuwa anadidika hapo. Mimi sadiva nikakio kwa gospel dancer. Ah, mimi sikuwa. Ulikuwa anga, unapima nani? Unapima nani? Sasa hivi ndio Jona. Saimu hapa. Ndio ndio ndio. Hata nilikuwa hapa najua na kinariku. Wale wanarusha mikono toa. Hapo ni watu wanarusha na nilikuwa na style kampia. Eh, mta muziki liko ni. Watu wanaona Jona anafanya hivi. Ameshakomilwa na wasichana wote sasa jambo break dance. Ndio ndio tupatie kamovu kamoja pale. Bana. Kaleza clownchia career by the way. Hapana mimi nisha sahau. The last time nilisimama ni banjuke. Kwa kanisa. Ule rombosa. Hapo kirombosa unafukuzwa. Unatolewa kwa kamati kwa wapi? Ota. Oh. Kwanza ni wasema kirombosa. Si nini. Ni wewe. Na mtu hapa kirombosa analewa kwa kamati. Nene mkwa kwanza naitiwa my elders wewe. Eta nisipa napigia sabu za mambo za. Kwa mina nata au kwanza. Uwe ni. Nipepea. Tatepeka bazu. So hiki la mtu anajipanga gurudi. Uwe, alusi tuneta hivo. Mi nilikuwa nikudeka. Sao, nilikuwa nikudeka sawa lino. Kama nilikufikisha hapa, shukuru Mungu. Shukuru nani? Shukuru Mungu. Ujona. Ujiyo ni deni. Uwe, hapa sasa. Melda kwa hati. Kamelda kana chat. Amezima ama na chat. Ana chat. Ana kazi. Ama na bet. Zato kubeti na kwanga busy kwa tenze. Ajima late night. Chukizo maskos. Kwanza kuna wasa wa mekani. Kwanza wasa wa mekani kuna kujami hapo job. Saiba. Kama mkalia kachea. Wanaingia kwa website. Zeni hapa mwai bet kwanza kwa mbi experience ya kena bete. Kubeti ni kitopoa sana. Mimi say bet. Alatika kwa hali. Nilikula. Kwa dedo? Nililuzingi. Walikutanga kanikula. Wow. Ikabidi nimeacha kidogo. Ya wase ukulo mpaka anonata kufunguli ya roo. Kawele lakini. Kambia leo kumetime umano. Anafu uko bizi sana shinda sayo mse. Sani tabusikiza manda. Ndashugulika na wira kwa hali. Apo kitambo yu kami ndibaya kizoka kanuka. Beti zangu tatu za kwanza ziko ndani. Kama nakumbuka kitambo likongana hizo ma so 9 so 6 so 3 kutoka hapo. Polisi inje. Nakumbuka jana hapo hivi. Shama na hapa nimeitwa. Nito sawa. Kwa mtu wangu ni msawa hapa. Sawa. Alafu naitwa Sao. Femi nikashtuka. Aduli. Nikashtuka yu. Hati. Na kwani tumekuja na mwingine. Ti sao. Sasa mkono umetaja mwingine gani? Itarajia. Sasa watu wetu wa Roja. Ama mwanetu. Mubarak.